New Butcher Skin Repair Moisturizer inasaidia ngozi yako. Kuna sababu nyingi sana za kutumia moisturizer ya uso. Kuweka ngozi hydrate ni sehemu muhimu sana katika ngozi kukaa na afya. Moisturizer huongeza ufanyaji kazi wa sehemu ya juu kabisa ya ngozi. Sehemu hii imetengenezwa kwa mafuta na seli ngozi iwe na unyevu. Kupaka moisturizer kwenye ngozi kunaongeza unyevu kwenye ngozi. Hii moisturizer ina sunscreen, yani kinga ya mionzi ya jua, kukinga kutokana na athari za jua. Pia huifanya ngozi kuonekana nyororo wakati wote. Inaweza kutumiwa na mtu yeyote. Butcher Skin Moisturizer Repair, it can give the skin a more direct and more effective nutrients to help the skin absorption, repair the skin to restore health while improving the skin texture, brighten skin tone, moderate skin care, effectively alleviate the skin dew to restore the skin pink light breeze, showing the skin bright and shiny. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.